Hamjambo. Majina yangu ni Vita. Leo nimemleta mgeni ambaye atakuwa na nyinyi ampe sauti. Karibu. Okay, mjambo. Okay, kwa majina naitwa Mr. Major. Kutoka hospitali kuu ya Fala Bado. Nitakuwa na nyinyi kwa kipindi ndogo ambapo tutakuwa tunashauriana na nyinyi. Na kabla ya kwanza, ningeuliza tu mtu mmoja akiongoza kwa njia ya maombi. Kama ambavyo nilikuwa nimemjuliza kwamba tutakuwa na nini, kwa hivyo hasa tutasoma leo ni kuhusu the unfaith relationship, hatred and chain and peer pressure. Tukiangazia katika unfaith and early relationship, tunaza kwa sisi kama vijana ambavyo tumeweza kutingiza katika mapenzi ya kiholela holela, ambayo hasa haya mapenzi ya kiholela imeweza kuendeleza ugonjwa wa HIV and AIDS. Na hii imegundua kwamba sisi kama vijana wengi ambao tuko na umri ndogo sisi tunajiingiza katika haya mapenzi. Kwa hivyo hapo ningeuliza mweze kuepukana kujiingiza katika mapenzi ya kiholelaholela kama mapenzi mkiwa na umri wa miaka ndogo, ili tuweze kuepukana na kuendeleza huu ugonjwa sugu wa HIV and AIDS. Pia kwa peer pressure, mimi ningemuuliza mweze kutokana na ambavyo mtu mwingine anachofanya. Nikimalizia kwa mtu akona sawa. Hizo. Naweza kupata wapi? Naweza kupata katika hospitali ya Father Bado au kala. Mnalipisha kipimo kingine? Hapana, ni bure. Ni wanazoe. Hizo. Mungu anakuja na mpenzi wake ama anakuja kwa kushana yake yake. Ana kawaida. Ni vizuri kuja kwa nyinyi watu wawili. Unakuja na familia? Naam. Sana sana. Mmezasaidia na mama yako hivi? Naam. 07 07 26 024. Sawa. Asanteni. Anita. Habari. Habari yangu kuhusu nini? Anita, mbona uko mkali kiasi hicho? Unataka nini? Nimekuja kukusalimia. Salamu zako jiekee. Meloki. Na mbona umetoka hata kabla session ianze? Kwani kuna nini? Ah, mambo tumezoea kusikia kila wakati. Mbona tusikie tena? Okay, sawa. Alafu vipi kuhusu jibu langu, sababu nimekufuata tu kwa muda mrefu. Eh, alafu unipei jibu Anita. Nimeshakwambia tafadhali nakupenda please Anita. Nielewe. Na nishakwambia siwezi kukupenda. Mbona una masikio? Haya masikio atumia kufanya nini? Anita, mbona useme hivi? Nakueleza ukweli. Wewe hutaki kusikia ukweli. Anita, please. Nielewe. Nakupenda Anita. Usinishike na mkono wako chafu. Anita. Mbona uelewi? Wewe si wa klasi yangu. Una tu hii klasi ya chini. Klasi yangu ya juu atuwezani. Anita. Nenda ujue kuvaa kwanza. Anita, acha kuwa. Unajua haya mavazi yako. Mabazi ya chokora. Hii sura ya kiatu hii. Siwezi kupenda mtu kama wewe. Anita, lakini mbona yani yote kukaribia tu Anita kwako? Usinikaribie. Na nakwambia usinifuate tena, umesikia? Kama una masikio yatumie. Usizoe kunifuatafuata. Anita.
Ujinga wako sitaki. Sawa. Sijakataa, lakini Kiriza. Na usinisikilize. Kama unawasikia unisikilize. Mimi ni ndugu yako mkubwa, unafaa unisikilize. Bora uko mgaidi kiasi. Nakuuliza swali. Umeulizana nini? Si ufunde kumuulize. Alafu ye kakangu kila wakati tunapata wasichana, wasichana tu kama vifaranga wa kuku. Nelson. Nelson. Nakusikia. Yasizidi hapo. Najua. Alafu nisikilize. Nakuuliza. Alafu nisikilize. Kama una masikio na unayatumia ambavyo inafaa, mfuate Anita ukamuulize huu kumbavu ambao unaniuliza. Mimi nifuate Anita. Basi, na kama huwezi kumfuata Anita, mbona mimi nifuate? Okay, hanihusu. Mimi ndiye ninakuhusu. Wewe mkakazi. Hey, kakako. That's why unanifuata kwa kila kitu. Nakuuliza, wasichana unashindwa kufuata. Sio kama tu kama mimi. Okay, ushauri wako kwa hilo. Watakufuata wasichana huko. Thank you.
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 29 and I find myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Surprises.
Mimi tu nataka tu maji peke yake imetosha. Oh, ama maji kama haya nita tu pombe tu itafanya shida. Haya. Hii haki niko na stress haki wa life. Haki hadi, hadi weather imenigeukia ogo. Asante ya sana. Haki angalau, hii itanisaidia pakubwa sana. Sijua mata Anita atakuja. Akikosa, sijui. Lakini hopso haki anakuja. Iko sawa. Anita amekawia, hapa anakuja. Lakini maybe anajua ni kitu mbaya nataka kumwambia, lakini sijui atapata boyfriend mpya. Anakuwa msichana mwingine maringo. Siku mtarajia wiki ya awe. Kibaridi hadi yenyewe inajua. Kwani anajua kuna kitu mbaya nataka kufanya ama kuna kitu mbaya nataka kusema. Ama hadi salamu sikizo utaki. Poa. Haya, kaa chini. Mbona umepakumbuka mahali kwetu pa kawaida, sio? Mwaji mavazi umekuwa bibi wa pasta ama nini? Hapana, nimepata mwingine. Uwe mwingine pata mwingine? Niko na mwingine, na ananipenda. Yani, it just took you, shut up. Ulinicheza. Ya kucheza ni? Jack na vile nilikupenda. Nini hawa ya shapita. Haya. Sawa. Natusunia gani mwanja mangu. Hadi sikizi ukunyi vinywaji kama hizi umebadilisha. Maisha yangu yamebadilika. Kila kitu. Ni maana ya ukunyi. Lakini wala maybe ya leo ndo itakubadilisha maisha yangu. Mbona? Kama nilivyokuambia si kupotezea wakati na kutana shule kaza kwa mtu tano. Na nipotezea muda, si mimi nilikupa wakati wangu, ukajifanya ati afu namtafuta mwingine, si ndio? Na hii sara wewe ulifanya nika. Sasa hii ndo anza kutafuta. Mimi na sikutafuta si naweza kutaka. Sasa hii sio nini kipata muda wako. Ai, mwenye ni naye sana ananipenda. Inaonekana anakupenda kweli. Kama hadi mavazi ndo haya. Sijui. Sasa kilichonizelsa hapa kuna kitu nataka kukuambia. Nasema haraka kwanza, unanipotezea muda. Alafu Anita bibi so funny. Ukaja kwanza ukanimalizia relationship yangu na msichana nilikuwa napenda. Uliniacha mimi hoi hai, kasi na mtu mwingine. Jack, si uko na bibi kwa nyumba? Alinipotea juu ulikuja ukaleta vurugu kwa. Nani alimcheza mwingine? Si ndio nilicheza kwanza? Haya, hilo. It doesn't help. Mtaka yote upoteza yote. Sasa una kazi unafanya hapa tu ni kukunywa. Zani maisha yako inaelekea wapi? Juu ya ndio umejaribia maisha. Haya, kitu ambacho nataka kukuambia sasa hivi. Ah, sema haraka. Ni kwamba nimekuja kujigundua mimi mwenyewe. Na nimekuja kugundua ya kwamba nina ugonjwa. So ugonjwa wako unahusu nini? Inakuhusu pakubwa sana. Sina kwambia useme haraka, muda hakuna muda. Ha, inakuhusu tena sana. Yaani ugonjwa wako unanihusu. Asante. Hata sijui ama yenyewe utakunywa juu. Ambacho nataka kukwambia utashtuka sana. Sitaweza kukunywa. Si ugonjwa wako nifanye mimi nisikunywe. Hebu kwanza nikuulize. Ngoja kwanza nionje. It is as sweet as you were just right before. I'm so grateful you are together. By the way, you are the best lover I could ever have. Hayo ndo ulionitia? So ngoje. Hasa ugonjwa inatokana kutokana na mapenzi. Ugonjwa wa mapenzi. Ugonjwa wa mapenzi? Kwani kuna ugonjwa wa mapenzi?
Haiwezekani. Mimi na ukimwi mimi. Jack. Hebu kati ngozo kwa maliza juice yako. At least takusaidia kwa mwili. Unafanya mzaha ama ni ukweli? Haya, basi ni mzaha kwako lakini ni ukweli. Hapana, haiwezekani. Yaani msichana mrembo kama mimi nipate ukimwi? Bwana. Urembo tutasa utaenda kuuzia nani? Huyo boyfriend wako. Tutajua matakupenda sasa. Ah, walipiza. Wende una ukimwi, mimi sina ukimwi. What? Ai. Hadi jifu medi chako kunywa. Staki. How does my life? Kwa nisi kwa ukimwi. Ai. Malone. Haya, kwa heri. All the best. Mshana na ringa na. You are wasted.